Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika cheeseburger ama burger ya cheese. Tutaanza kwa kuandaa nyama yetu na tutatumia nyama ya kusaga nusu kilo. Tutaanza kwa kuweka kijiko cha chai cha chumvi, kijiko cha chai cha ajinomoto, tutaweka kijiko cha chai cha paprika, tutaendelea kwa kuweka kijiko cha chai cha parsley, kijiko cha chai cha oregano, kijiko cha chai cha beef seasoning au viungo vya nyama ya ng'ombe, na tutamalizia na mchanganyiko wa kitunguu saumu, tangawizi, giligilani pamoja na kitunguu maji. Baada ya hapo tutaenda kuchanganya kwa kutumia mikono, na kisha kwenye kuchanganya changanya haraka usichanganye muda mrefu, hivyo nyama yako itakuwa ngumu. Baada ya kuchanganya kama hivi, tutaenda sasa kuiposha na kutengeneza pati zetu. Kwa utachukua kiasi cha kutosha cha nyama, na hii nusu kilo hapa nitatoa portion 4, nitatoa nyama za burger 4 ama zinaitwa patty, beef patty 4. Kwa jitahidi kutengeneza duara lako na shape kama hii inafaa. Tutaweka pembeni pati zetu na kuendelea na hatua inayofuata. Katika frying pan safi, tutaweka vijiko vitatu vya kula vya mafuta na kuyaacha yapate moto. Sasa chonde hapa tunatumia moto mdogo kabisa. Mafuta yakipata moto, tutaendelea kwa kuweka vitunguu maji, na hivi ni vitunguu maji vikubwa viwili ambavyo nimevislice. Na tutakachofanya hapa ni kuvipika kwa moto mdogo kwa dakika kama 20 mpaka vilegee. Wazungu wanaita caramelized onions. Kwa hakikisha unakoroga kila baada ya muda na usiongeze moto. Hatutaki viwe vya brown. Vikilegea, tutaweka kijiko chakula cha sukari na kijiko chakula cha soy sauce na kuendelea kukoroga mpaka mafuta yajitenge na vitunguu vianze kama kuna tanata, kwamba ile sukari imeshayeyuka. Kwa hiyo kama hapa hivi tuko tayari, tutaenda kuviweka pembeni na kisha umechuja mafuta. Bakisha vitunguu tu. Tunaendelea na hatua inayofuata ambayo ni kuandaa yai letu. Katika frying pan tutaweka kijiko chakula cha mafuta. Tutayasambaza kama hivi mnavyoona na tutaacha mafuta yapate moto. Hapa pia tunatumia moto mdogo, sawa, joto dogo kabisa. Mafuta yakipata moto tutaweka yai letu, lipasue yai, kuwa makini usipasue kiini na lipasulie kwenye kona. Ukipasulia katikati inaweza likasambaratika sana, likatapakaa sana. Kwa hapa tutaweka chumvi kama hivi, alafu tutaliacha yai liive moto mdogo. Tunalipika hapa mpaka hizi kona huku mwisho kabisa kutakuwa kama crispy, kutakauka, na hii sehemu nyeupe nayo itaiva, lakini kiini bado kitakuwa kidogo, wanasema kibichi runny, kwamba ukipasua kinavuja kidogo. Kwa mimi nimesogeza katikati yai ili kidogo moto. Na baada ya dakika kama 3 mpaka 5 yai letu liko tayari, tuenda kulitoa na kuliweka pembeni, alafu tutoast mkate wetu. Sasa mkate wa burger si mnaofahamu unafanana hivi. Ukate katikati, usipake chochote. Yale mafuta yalobaki kwenye frying pan yetu ndio hayo yote tutumia kutoast mkate. Hapa moto tunaotumia pia ni mdogo. Sogeza mkate, usomba ule utamu wa yai ulobaki. Mkate ukiwa toasted ukifika kuwa light golden brown kama hivi, uko tayari, tutaweka pembeni. Na sasa tunaenda kupika nyama yetu. Tutaweka kijiko cha mafuta chakula kwenye frying pan. Tutasambaza kama kawaida na tutaacha yapate moto. Hapa tunatumia moto mkali. Mafuta yakipata moto tutachukua pati yetu na tutaiweka. Na sasa hii nyama tutaipika kwa dakika 3 kila upande. Sawa? Dakika 3 wapendwa. Kwa utapika upande wa kwanza kwa dakika 3, alafu utaenda kugeuza na kupika upande wa pili kwa dakika 3, sawa? Kwa baada ya dakika zetu 3 za kwanza, tutaenda kugeuza nyama yetu na kupika upande wa pili, sawa? Tunageuza kama mnaona ilivyopendeza jamani. Mnaona? Achini kabisa. Sijawahi kuwadanganyaga dada yenu. Sasa baada ya dakika ya kwanza ya kupika upande huu wa pili, utaenda kuchukua slice yako ya cheese utakayoamua kutumia. Unaweza ukatumia mozzarella, ndio inafaa zaidi. Ama hizi zinaitwa sandwich cheese. Ukienda supermarket utaziona zimeandikwa kwenye label sandwich cheese au cheese yoyote ambayo wewe unapendelea. Utaweka slice yako ya cheese juu ya nyama yako, na kama una mfuniko sasa huu ni wakati mzuri, unaweza ukafunika hapa. Kwa hiyo dakika 2 za mwisho za kupika nyama ndio dakika hizo ambazo cheese nayo tutaipa nayo muda iyeyuke, wanazungu wasema melt, iyeyukie kwenye hiyo nyama ili zioane ziwe kitu kimoja. Sasa mimi mfuniko sina, kwa tutapika hivi live muone. Mnaona imeshaanza kuyeyuka cheese yangu. Tuko tayari. Kwa tutaenda kuitoa hii pati yetu na tuiweke pembeni kwa dakika 5 ili kidogo ukingata ule mchuzi ndani usimwagike kila mahali. Sasa wakati nyama inapumzika, tutengeneze sosi yetu. Tutaanza na kijiko chakula cha mayonnaise, kijiko chakula cha ketchup,
kijiko cha chai cha mustard, kijiko cha chai cha apple cider vinegar au vinegar ya kawaida, na kijiko cha kula cha asali. Kama upendi wewe sosi yako iwe tamtamu, unaweza usiweke asali, nyunyuzia tu chumvi kidogo, sawa? Kwa tutachanganya na kijiko kama hivi mnavyoona, na baada hapo tutaweka sosi yetu pembeni, na sasa tuko tayari kuassemble baga yetu, sawa? Sasa tutaanza na sahani safi, tutaweka kipande chetu cha mkate wa baga cha chini, tutachukua sosi yetu ambayo tumetengeneza. Jamani nipende dakika moja kama hivi nasikia mtoto analia. Narudi sasa hivi. Yuko sawa. Kwa tuendeleeni. Tutachukua sosi yetu ambayo tumetengeneza, tutachukua kijiko cha kula cha kutosha, kiasi cha kutosha, alafu tutapaka kwenye mkate wetu. Tutaendelea kwa kuweka kipande cha lettuce kama hichi hapa. Kwa tutakibandika hapo juu, na sosi itasaidia ile tutashikana na mkate, itadondoka. Tutaendelea kwa kuweka vipisi vya nyanya. Tutaendelea kwa kuweka nyama yetu ama pati yetu imeshapoa, imetulia. Mnakumbuka vile vitunguu tulipika mara ya kwanza? Hivi hapa vinafanana hivi. Mna vivyo vizuri, ni vitambala. Kwa utachukua kidogo tu, usiweke vingi. Kama kijiko, tuseme kijiko cha chai. Sawa? Tutachukua kama hivi, alafu tutaweka juu ya hii cheese, lakini tutasambaza pia isije ikawa kitunguu chote kiko sehemu moja, sawa? Kwa taratibu tutachukua kijiko kama hivi, tutasambaza taratibu. Kidogo viko vinanatanata kama pipi. Sawa? Baada hapo tutachukua yai letu ambalo tulikaanga lile, tutamalizia kwa kipande chetu cha mkate cha juu, ila nacho tutakipaka sauce. Kwa kisha unapata sauce juu, unapata sauce chini, yani utamu kila mahali. Tukishaweka sauce kama hivi, tutaenda kufunika baga yetu, na hapa iko tayari. Mani ajali kazini. Poleni sana. Kwa baga yetu kama mnavyoona hapa iko tayari kwa kuliwa. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Usisahau kufollow, kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. See you guys next time.